hii African Islamic Academy na wadau wake, kama tulivyowasikia, kama si taufiki ya Mwenyezi Mungu tusingefika hapa. Lakini Mwenyezi Mungu amewafikisha wao, mashehe zao na wafadhili wao. Leo kuna watu inasemwa zaidi ya watu 36,000 wanasoma Uislamu kwa njia ya mtandao. Ni jambo la kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia niwashukuru hawa waandaaji wa jambo hili, Sheikh Bawaziri na timu yake, kunipa mwaliko na kunambia niwe mgeni rasmi. Sijapata hapo kuwa mgeni rasmi. Hata zile maayiri na sifa za mgeni rasmi ni zipi, naona leo ndio nitazijua katika hadhara hii. Lakini ndugu zangu, sijui kipi walichokiona wakasema, hapana Sheikh Kaporo, njoo leo uje kutuzindulia jambo letu hili. Na kushukuruni Sheikh Saidi, na muomba Mwenyezi Mungu anipe taufiki nilifanye lile ambalo mliokuwa amelikusudia, ili tuweze kufika katika lengo ambalo lilokuwa zuri zaidi. Wadau, ulimwengu tunauona namna gani jinsi ulivyo, na walimwengu tunawaona namna gani jinsi wanavyouendesha mbio ulimwengu. Ulimwengu wetu sasa hivi umekuwa ni ulimwengu wa kimitandao. Dunia yote iko hapa kiganjani, kama wenyewe wanavyosema. Kwa bahati mbaya, walioandaa mitandao hii wameandaa vile vile matumizi yake na mipango yake. Sisi alhamdulillah, kwa juhudi hizi zinazoanza, Mwenyezi Mungu azibariki, azipe matunda ambayo yalikuwa yako mazuri. Leo tuna watu 32,000 bainama nchi yetu, kwa takwimu za karibuni hapa, ukichanganya wote zaidi ya milioni 60. Tukiwatoa wa dini nyingine, tuseme tumepunguza kiwango cha kupunguza, tuseme milioni 30, tunasema hivyo, lakini si hivyo. Katika milioni 30 ya makadirio hii haya, sisi tuna watu ambao waliojitokeza katika jambo hili ni 36,000. Wataalamu wa hesabu wanaweza wakajua ni asilimia ngapi ambayo tuliokuwa tunayo hivi sasa. La kushukuru ni kwamba tumeamka kutokana na hili jambo. Wenzetu wako mbali sana katika jambo hili sana. Sasa hivi hata shule za primary huko kwa wenzetu wanasoma kwa online. Anasoma nyumbani, anakwenda kuchukua cheti. Leo hii hata hapa wako wengi ambao wanaosoma huku wanaenda kuchukua vyeti Marekani, wapi. Huu ndio ulimwengu ambao tuliokuwa nao. Kwa hiyo na sisi kusema ndio tunaanza hivi sasa. Tumeanza katika msingi mdogo, na sasa tumefikia katika levo hii ya diploma, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ni jambo linalohitaji sapoti kubwa, sapoti inayotakiwa iambatane na uelewa ambao uliokuwa uko mzuri wa mazingira ambayo tuliokuwa nayo. Dini yetu imekuwa iko katika mazingira magumu sana kwa sababu ya majambo haya, mitandao hii. Uko katika mazingira magumu sana kabisa. Tukichukua hili jambo ambalo lilokuwa limeenea hivi sasa, na huu ni mpango madhubuti kabisa, kuona namna gani jamii inabadilisha mwelekeo. Hakuna jinsia mbili, mwanamume na mwanamke, bali kuna jinsia zaidi ya mbili, mwanamume na mwanamke na wengine ambayo wanayoyataka wao, na wameyapangia mkakati mzuri, na yanafanya kazi, na yanatangazwa katika viwango vikubwa kabisa. Wameshafikia katika hatua mpaka viongozi waandamizi katika nchi zao wanaoana wao kwa wao, wanaume kwa wanaume, na hawaoni aibu kujitangaza na kuitangazia umma kwamba jamani, sisi tuko katika mazingira. Kwa wao sio aibu, kwa wao ni maendeleo. Ndugu zanguni, ulimwengu unabadilika. Kwa wale wapenzi wa historia,
wakiangalia historia toka zama zinabadilika, kila zama zinakuja, wanakuja wanatawala hawa, wanatawala hawa, wanatawala hawa. Sisi hatuna muda mrefu wa Islamu kuwa ndani ya utawala. Hatuna muda mrefu sana. Muda mchache tu sisi tumeondoka katika utawala. Kwa hiyo ile harufu ile yetu bado ipo. Hii harufu tusiiache ipotee. Tutumie nguvu zote kuhakikisha kwamba hii harufu inabaki. Sisi ndio tulikuwa wasimamizi wa kila sekta katika ulimwengu. Ukitembea sasa hivi, labda umeenda Uturuki kule, ukaangalia yale majumba waliokaa, waliokuwa wanakaa hao wafalme wa Kiislamu wa wakati ule, unasema kweli tumepoteza. Kumbe tulifika katika levo hii. Kweli tulifika katika levo ile. Lakini kwa nini tulifika katika levo ile? Tulimtambua Mwenyezi Mungu, tukamtambua Mtume, tukafata maelekezo ya Mwenyezi Mungu, tukafata maelekezo ya Mtume. Mwenyezi Mungu anakupeni utawala. Utawala anaotoa Mwenyezi Mungu, anaotoa ni Mwenyezi Mungu tu. Lakini inajitegemea nyinyi wenyewe mmejiweka vipi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sambamba na harakati zetu hizi za kimtandao, wadau na wakereketwa wa Uislamu, tuna udhaifu mkubwa sana katika malezi. Udhaifu mkubwa sana katika malezi. Wenzetu walijipanga nyuma na wakaweka senta tofauti tofauti za kimalezi, na zilifanya kazi kubwa senta zile, na Mwenyezi Mungu akajalia wakawa wanarithishana, ndio jambo likachukua muda mrefu mpaka Uislamu ukaweza kuchukua katika sura ambayo ilikuwa iko kubwa kabisa. Kielimu walikuwa wao, kifedha walikuwa wao Waislamu, katika kila kitu walikuwa wao Waislamu. Kwa hiyo pamoja na kuwaombea Mungu ndugu zetu wa African Islamic Academy hawa, lakini na sisi wadau tuwe wakereketwa na wafurukutwa wa harakati hizi katika kiwango kinachostahiki, ili tuweze kwenda mbele na kuutetea Uislamu wetu na kuweka katika sura ambayo iliyokuwa kama ilivyo Uislamu. Uislamu ukiwa wazi, hakuna mtu ambaye atakayeukataa Uislamu. Hakuna. Juzi nilibahatika kuwa Moscow, Russia, katika mashindano ya kimataifa ya Moscow pale. Putin ametangaza huu mwaka 2024 ni mwaka wa familia. Ameuita mwaka wa familia kwa mujibu wa taklidi zao. Akataka wanajamii wote wa Russia wa uwenzi mwaka huo na neno lao hilo, na kila mmoja katika sehemu yake aandae vitu vya kuona namna gani jamii itaelewa ile familia ya Kirusi ilikuwa vipi na inatakiwa iwe vipi ili ipate kwenda mbele. Hapa walikuwa wao wanaweka namna gani watazikataa hizi fikra hizi zilizokuwa ziko kinyume na mazingira haya. Katika mashindano yale paliandaliwa kongamano la kimataifa kuzungumzia familia katika Urusi. Walishiriki watu wengi. Miongoni mwao walioshiriki katika kongamano lile, alikuwepo mjumbe kutoka katika ofisi ya rais, alikuwepo mwanamama mmoja si Muislamu, lakini ni yeye ni kama ule vile ustawi wa jamii hawa. Alikuja pale, alijistiri, alijifunga skafu yake kidogo, pamoja na kwamba sio Muislamu. Pakazungumzwa pale, na walikuwepo mashehe wazuri tu wa kutoka mazehebu tofauti tofauti. Pakazungumzwa pale namna gani familia inatakiwa iwe. Hakuna maelezo mazuri ya familia zaidi aliyoyafundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ilionekana wazi kabisa. Kwa hiyo Uislamu ukiwa umewekwa katika uwazi wa sura ya namna hii, jamii itakubali. Hata kama kutapatikana wapinzani, lakini jamii itakubali tu, kwa sababu haki siku zote haizami. Sasa kuna maswali tunajiuliza sisi, kuna changamoto hili lipo. Ili changamoto hii ipo, tunayo sasa hivi, tunakwenda nayo kijamii. Watu wanataka sisi tuoane waume kwa waume, wake kwa wake, wawe wanaoana.
hii changamoto tunayo nguvu ya kupambana na changamoto hii haiwiani na uhalisia wa wale ambao waliojiandaa katika jambo hili. Lakini niseme, katika njia isiyokuwa mubashara, mambo kama haya yanasaidia, kwa sababu ukiufundisha Uislamu umeshapambana na fikra potofu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ndugu zanguni katika imani, kuona namna gani tunailea hii jamii tuliyokuwa nayo. Watoto wetu tunawalea vipi? Na tuwe na mtazamo uliokuwa mpana. Sisi tunajua madrasa ndio msingi wa Uislamu katika nchi hii, madrasa. Wewe ukitaka kujua Uislamu hapa nguvu yake imeipata wapi? Imeipata katika madrasa. Kwa hiyo tuna haja hasa, pamoja na huu udhaifu tuliokuwa nao wa kipesa, kuwekeza nguvu za hali ya juu kuziangalia hizi madrasa kwa namna yoyote ile. Sio madrasa iwe mradi madrasa, iwe madrasa ambayo inayoweza kutekeleza malengo aliyoyaweka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukifanikiwa kuziweka sawa madrasa, basi na sisi tutakuwa tumejitengenezea mazingira yaliyokuwa mazuri kabisa ya kuulea Uislamu na kuuendeleza katika awamu ambazo zinazokuja. Niwapongeze kwa mara nyingine tena Afrikani hawa. Wanastahili sifa. Ziko online nyingi, lakini online iliyokuwa imesema sisi tunajikita katika Uislamu ni Afrika. Kwa hiyo tuwapongeze na tuwape nguvu na waelewe jukumu waliokuwa nalo, sio kama lilivyo. Ni jukumu kubwa na linatakiwa litangazwe kwa kiwango kikubwa, ili tuweze ujumbe wetu ufike kwa watu ambao waliokuwa mbali na watu wa namna tofauti. Kwa kweli nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara ya mwisho kwa haya ambaye aliyokuwa ametujalia. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hili, atuwafikishe zaidi na zaidi, ili tuweze kuwa katika sura ambayo inayoweza ikalingana na hizi changamoto ambazo tunazokwenda nazo katika dunia yetu hii. Baada ya kusema haya ndugu zanguni katika imani, nitamke kwa dhamana ambayo niliopewa, tunazindua diploma ya ualimu ya online, na tunawaalika Waislamu wote wa Tanzania na nje ya Tanzania wakaribie katika diploma hii, ili waweze kupata mafanikio yao ya hapa na kesho. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir, takbir, Allahu akbar.